I know, babe. Mm-hmm. By the way, babe, ngoja. Did you see how Rihanna alionyesha boli yake? I think we want to wait to attack kwa kama Rihanna. We should name her Riri. No. Ma, nyonyango, atieno. Babe, the way she's beautiful. At this pesa, ma. No, Riri. Riri for me all day, babe. Anytime. Eh. Yeah. Ama kuna jina ingine. Apart from hiyo nyumesema. Lazima kuwe nyonyango. I know. My mom. Babe, Riri. If not Riri, what about Kylie Jenner? Nyonyango. Ai, babe, kono juu Kylie Jenner? Hapana, mimi sitambue hizo. Kim Kardashian? Anakuanga hivi? Hapana. Wote kuwe tu nini? Mila wajaluo, lazima akuwe nyonyango. Menoa. Kwani babe, mimi sina mama? Uh-uh. Imagine I didn't name her after my mom. You want me to name her after your mom. No, babe, Riri. Kuwa tu fair, babe. Okay, sawa. Riri. Yeah, thank you. Hi, Riri. Hey, Amolo Tinga. Hey. Hey, tumekuja hospital. Hey. Tumesema. Hey. Very. Nyathi yung boy. Congratulations. I'm going to go to the house. Riri ni nini? Babes, English version for new kids. Simeji, unajua sisi kama hapa vile tuko hatuwezi kubali tunaona mnafanya makosa, alafu we laugh about it. Our Luo Culture. Luo Culture apeana mtoto jina. Ni mwanaume umesema? Ni muliza ama ni mimi shisa. Muite Anderikus. Iita yeye Gwalkanduta. Trofena. Ama Turufosa. Ni den? Ni den. Waa hiyo Turufosa. Magareja. Yunia. Utaanza watoto jina namna gani? Mtoto unamwanza jina yenye hata hatujui. Na unajua wasichana wa siku hizi they really mislead. Okay, na wewe pia na kofia una mislediwa na you are not ati dena what is it? Nyathini it is Yunia, Siprosa, Turufosa. Margareta. Enye mago nyenge dala wa. Turufosa. Amolo, if she refused, this baby was not your kid. Riri, go on, okay. Ma, if you cannot name Amolo, this, let's go. This is not yours. No. So, congratulations. Kabisa, kila kitu sasa. Yeah. V8 is not a problem, the name first.